Karibu tena katika channel hii Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu tutaenda kuangalia jinsi ya kuhifadhi application, file, nyimbo pamoja na picha. Hata ukizifuta uweze kuzipata tena. Utahifadhi kwenye app moja inayopatikana Play Store. App yenyewe ndio hii hapa, inaitwa Drive. Unaweza ukaitafuta Play Store. Play Store inapatikana, ambayo ndio hii hapa Drive, ambayo ndio hii hapa Drive, ambayo muonekano wake ndio huu ndio muonekano wake. Hii ukisha re-download kwa baadhi ya simu, ukinunua simu na ikuta hii app ipo moja kwa moja, kama simu yangu hii, app hii ipo moja kwa moja, sio ya ku download. Kisha ukisha download ile, au kama unayo, utakuja kwenye app ambayo utataka uihifadhi. Siku ukiitaka uje uinstall tena. Nitakuonesha mfano jinsi ya kuhifadhi. Nitakuonesha hii app hii, niifute niihifadhi, kisha nikuoneshe nitakavyorudisha. Nitakuja hapa, nitashikilia, nitakuja hapa share, nitabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo, nitakuja kwenye app hii, kwenye hii app nitapiga tick. Kisha piga tick hapo, nitakuja tena kwenye hii tiki ya juu hapa, nitapiga tiki. Kisha piga tiki hapo, hapo itaniuliza na share kwenye Bluetooth, na share kwenye email, au na share kwenye Gmail, au save to drive. Mimi nita save to drive hapa, nita save hapa to drive. Kisha save hapo, itasevu hivi. Utakuja hapa tena chini, huko chini pameandikwa save hapa, utasevu. Kama unavyoona app yetu tushamaliza kuisevu. Kisha nitaifuta nikuoneshe jinsi ya kuirudisha. Utakuja hapa kwenye hii app, nitabonyeza hapa ni install, nitabonyeza okay, nitaifuta. Kama unavyoona imefutika ile hapo, hapa haionekani. Jinsi ya kuirudisha, utakuja kwenye app yetu ya drive. Utakuja hapa kwenye drive hapa. Kisha kuja hapo itafunguka hivi. Kama unavyoona app niliyomaliza kufuta ndio hii hapa, ambayo ndio hii. Kisha nikitaka kuirudisha nitabonyeza hapa install. Kisha bonyeza hapa install, itaingia na nitaweza kuitumia tena. Kama unavyoona ile app niliyofuta ndio hii hapa. Ndio hii, nimeweza kuirudisha. Na njia nzuri ya kuhifadhi ndio hiyo. Hata kama memory card imejaa, unaweza ukaihifadhi afu ukaifuta baadaye, ukiitaka tena utaweza kuipata. Pia unaweza kufanya hivyo hivyo kwa video. Unaweza kaja hapa kwenye video. Ukija hapa kwenye video, utaangalia video ambayo unataka kuihifadhi. Mfano hii utabonyeza hapa share. Kisha bonyeza hapo share. Kisha bonyeza share, utakuja save to drive. Utakuja hapa save to drive, hapa utasave hapo.
utakuja hapa save, uta save mpaka hapo video hii. Hata nikiifuta hapa naweza nikaipata tena, nikiingia hapa drive naweza nikaipata video hiyo tena, hata kama nikiifuta. Picha pia utaweza kufanya hivyo hivyo, una share unaenda huko. Baadhi ya simu kuna kipengele kinaitwa backup, unaenda hapo una backup kipengele ambacho ukitaka ukitumia, siku ukitaka unaweza kukipata. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe, like.